Yani kama kila kitu kiko sawa. Yani ni mimi tu nilobakia. Mama. Sasa mboni jibu nyamaza kunisupport. Mama. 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 Sasa mboni jibu nikalia kimya tu mimi naongea peke yangu. Niko mbali sana mwanangu. Uko mbali na sasa. Uje mwanangu nimetembea. Uko nilikotembea kote lakini nimekukumbana na mazito. Mazito gani? Nimekumbana na mambo makubwa mwanangu. Sasa mazito tunaambia mimi nikusaidie. Bado mdogo sana nikikwambia itakuwa ni mtihani kwako. Mama, pie. Nimetembea lakini nimekutana na mzee. Mama, mzee nani? Mama, nadisia basi nimalizie na mimi nijue mbona nichanganye mimi sielewi. Mama, nini lakini jamani? Mbona? Mama. Nini? Mama. Mama. We mama. Siku zote. Kuna kitu kidogo. Yaani sikuelewi unajua. Unajua kidogo. Mm. Paka sasa hivi. Hivi unajua mawazo sio mazuri. Mawazo yanifanya mimi naweza nikadata. Kutokana na kifo cha mwalimu wangu. Nashindwa kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu kifo chake ni cha utata. Sikiza nikwambie. Kifo tunaomba sisi wanadamu. Na sote tutakufa. Sawa. Tangulia kunauma lakini wao wameanza na sisi pia tutafuata. Sasa ukisema unakaa unaumiza kichwa kwa ajili ya kifo cha mama utakuwa unamfuru Mungu. Hapa na kidoa. Mamangu amekufa kifo cha utata. Kifo cha utata. Mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa, yani basi tu. Mimi nalijua hilo. Usikae kwa uzunika sana. Ameshakufa. Mimi kila kitu ni msaada kubwa kwa mamangu. Lakini sasa hivi nishikiane. Msijazoea kabisa. Msijazoea kwa mkaze. Najua inauma. Mtaza mama. Mwenye walikuwa. Msaada wako. Na kuomba. Kuomba usiwe kazi. Sawa. Sawa. Lewa ila usikae na mawazo sana. Mgaa kwanza chini. Maisha ndio yanaendelea. Sawa zingua nyama. Nazingua nini? Zingua. Yaani mimi nahangaika. Rafiki yangu natoa sotojo nini akatoe upo. Rafiki yangu mimi nahangaika jikoni rafiki yangu. Kwanza salamu bwana mama. Salamu hiyo vipi rafiki yangu? Mimi mtu una mke, una kila kitu. Au sio? Sasa faida yako ni mimi naungua ungua. Sasa hivi tunajia mimi sasa hivi nabii tu nyonyo nyumbani muda mrefu. Alengo sio Kondo na jibibishi, kongo. Alia.
ajabu. Unajua mpenzi wangu, kiukweli nimezaa nini? Kifo cha mali mamangu kimeniathiri kikubwa. Hapo ndo nakuzungua. Unazungua kinyama. Kwani mimi nilikwambia nini? So hivyo. Sikiza nikwambie, Mungu ndo ametoa, afu Mungu ndo anachukua. Mwisho wa siku inabidi ushukuru. So kwa hivyo kila wakati unapoelewa unaita ma stress unaita manini unapowazingua. Kwani mara ngapi mimi nimekwambia? Depo hizo sio. Wewe unapenda kupata dhambi. Mimi ninapenda kupata dhambi. Wewe unajui kama ukiongea hivyo kila wakati kimwanza anapata anapata mateso. Haujai kuambiwa. Tarizoni mnakimbia, vitabu vya dini mnakimbia kusoma, mnazingua. Mimi sipendi hizo mambo. Hebu tuachane nayo mambo bwana. Mimi nimekuelewa. Hapo kuanzisha kwambia kupenda sana ndoni yako naye uniulize tena na mimi naweza kutumia. Sasa angalie sio mtu pia majibu. Ajo fanya hivyo bwana. Sasa jamani si ndo nakusaidia. Sasa ni kusaidia, unasamia sikusaidii. Yeye mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Angalie ile kidogo chaje. Kaki kasuku. Unarushia mavumbi sasa. Mgani hayo? Basi hizo ndio ndio. Sonde ndani hiyo vipi? Oh, askia basi sonde ndani hiyo vipi? Sonde ndani mimi na chijikoni. Bibi wewe vipi? Twende basi. Kwendana na nani? Kaa hapa kwanza kologea hapa kwanza mambo yaende sawa kwanza. Bwana stayari hapa kuna wao. Utali hiyo vipi bwana? Wewe sikiliza dakika mbili tatu nini fresh. Chambo ajabu kitu kitoki hapo. Tangwai. Siku ujue lazima ufanye vitu vingine viwe simple. Mbona vitu vingine simple tu? Japokuwa ile simple kwa wabongo nini kiatu, lakini ile wazungu wanasema inamaanisha nini hiyo? Rahisi. Maki na dakaga tu kule maskani akiongea ngiaga afu sijui maana yake wani. Nasema baby atakuja kuniambia. Umeshanielewa? Mzungu akikupenda na kuruhusu fanya vitu vyote yani. Yaani wewe fanye kila kitu yana unapoa. Sasa baby kwa ndo ushasema yule ni mzungu na mimi ni Mswahili. Tofauti yote ni ngozi na roho peke yake. Asante kwa kunifanyisha na wazungu mimi. Baby bwana. Ah, hilo bwana ngumu bwana. Gosho na wapi nyumba wapi mbasita kakosa hapa ngaji muona. Na maisha? Hiyo hapo ngumu kuacha. Kwanza uni wangu ataona mimi kolo afu mwisho siku atakwambia oh mchizi kadata, mchizi kaiko kwenye kisigino, wana akasema ganini vile? Kwa kwenye kiganja. Ndio. Kaiko kwenye kiganja. Afu mwisho wa siku iko kwenye chupa, mwisho wa siku utasikia oo jamaa zezeta poyoyo ile pale linaendeshwa na mwanamke na kila kitu. Naona ushaongea ongea, unahisi huyo marafiki zako atakushia kwa sababu ya kuacha bangi. Ila sasa naomba kuanzia leo fanye mambo yako, nifanye mambo yangu. Endelea kuvuta bangi mpaka utakapomaliza, utaniambia ni mambo yote niende zangu. Asikiliza sasa baby, sio nitakwenda. Mimi nilikuwa nakutania tu baby. Afu wewe bwana, wewe ushaona wapi mkate mgumu mbele ya supu? Hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Ndio maana unaleta ule pale mbofu ule wa Zanzibar ule pale ukichukua nini mwisho wa siku ukiita kwenye supu, wewe unalainika pofyo. Ukiitia mdomoni laini kama unanawa. Alafu mwisho wa siku mimi nakupenda wewe kwa sababu hakuna mwanamke mzuri yoyote duniani zaidi ya wewe. Ndio maana moyo wangu kwa kuona wewe hapo peke yako. Na kwa hiyo unaniambia mimi nimeacha mbona bangi? Mimi sivuti tena. Kwanza Magufuli kakataza kila kitu, alikakataza. Kila siku anatangaza kwenye maredio, ma televisheni, sijui manini ile pale manini. Manini ile pale anaikaga na monaga sana ule mwanangu anamwekaga sana mwanangu PhD. Magazeti, sijui magazeti mwanangu sultani mkubwa ule pale anamwekaga sana kwenye magazeti. Anapenda sifa yule. Afu kwao choka mbaya tukijumba cha udongo, lakini wewe kwenye magazeti kila siku. Ushaona? Afu ule pale maskani nini wote wale pale wale wote makolo tu. Kwanza leo mimi naambia bange basi na mtu wote ananizingua. Kweli? Mimi si nakwambia unaambiwa. Mimi kila siku na wakataza wale pale mwanangu swasua bwanga nini mwanangu brown, sema wale pale brown sio anaongeza kika acheka cheka ovyo wewe. Afu kinalialia kila wakati. Ushaona? Mimi ngo kupima tu. Unajua lazima muone mtoto mzuri anakunika, anasuzika nini akinungunika, anakunika nini. Unaona? Ana kinungunika ndo najua huyu hapa anakupenda. Sasa unakuwa na mtu hata anunguniki, eh? Ukimwambia kitu tu ye fresh. Ukimwambia kitu tu ye fresh you baby. Ukimwambia kitu fresh baby. So watu wanioni napobonga. Yule anabonga kwa sababu naigiza sauti. Sikilize baby, mimi nakupenda. Nakupenda. Oh my god.
So mimi naacha mirudi ile pale afu mwisho wa siku napita kichochoroni na kukuta ile mchoro hapo ndipo na ndani nilaini. Mbona mbele? Ah, nilikia hapo mbele nimeagizwa. Ah, hapo mbele? Eh. Sikio samani. Ni afadhali nimekuona. Kwa sababu muda mrefu sana nilikuwa nakutafuta. Ndio. Mbona umeshtuka sana? Na haraka ujue. Ah, ndio. Unajua kidoa. Mimi ni mwanaume tena rijali. Nimekamilika. Sawa. Ah, na lengo la kusimamisha hapa sio lengo baya sana. Ila tu kidoa. Nahitaji mpenzi wangu. Yani, yani haiwezekani. Kidogo. Kuna kitu kisichowezekana duniani hapa. Babangu. Unamjua babangu wewe? Babangu. Eh. Mzee Ndemi nafahamu fika. Babangu ni mkali. Kidogo. Yuki ni mkali na asali yake inaliwa mama. Eh, vile vile simba anazaa kwa uchungu. Ingawaje ni mnyama mkali duniani, sawa? Hata kama mzangu lakini. Ulakini unaitwa nini tena? Tatizo nini? Sawa. Eh? Lakini nini kidoa? Tatizo nini? Nini? Nini mama? Una nini kidoa? Kidoa. Tatizo nini? Kidoa. Kidoa. Ah? Shakwa tabu. Kidoa. Nisamehe mama basi kaka nikusema. Kidoa. Sitarudia tena. Kidoa. Majira! Kido! Kido! Tatizo nini mama? Mbona utakuniumbua mimi? Tatizo nini? Amka basi. Amka. Tatizo nini? Nikwambia hivyo tu ndugu yangu imekuwa ni kosa. Imekuwa ni kosa. Na kusikiza shemeji yangu. Shemu wangu nimekuita hapa. Lakini kwa lengo hili moja tu. Semeni. Nafahamu fika wewe ni mtu mwenye akili timamu na mwenye mawazo mazuri. Haswa. Kwa maana nikakuita hapa. Ndio. Ila shida kubwa kweli kidoa ananiumiza. Kakufanya nini shem kidoa? Nampenda sana yule mtoto. Yeye namkubali mpaka naumwa. Ndio. Nilijaribu kutumia uwezo wangu kumface na kumweleza shida zangu lakini sikumuelewa. Kutokana kuna mambo fulani aliyafanya. Mimi sijaelewa lakini nikajua tu zile nikaanza kunikimbia mimi. Za kuniepuka. Lakini nikasema isiwe shida ndakutana na shemeji yangu semeni nitamweleza. Shemeji bwana. Na lengo langu kubwa zaidi yani ukanifanyia japo mpango angalau ule mtoto niwe naye. Sababu kidoa ni mbishi. Shemeji bwana. Eh. Yaani hilo tu shemeji yangu. Hilo tu. Sina la ziada. Kwani shem? Ushakutana kidoa hapa katikati ya zikana? Nakumbuka siku moja nilikutana naye maeneo hapo kati hapo. Nikamueleza lakini mwisho wa picha hakunipa jibu zuri. Sababu yani baada kumueleza tu aliamka chini akapiga kelele, akaamka akakimbia. Sasa sikupata jibu kwamba nimekubali au nimekataa. Ina maana sio kidogo hakuzingua. Yani in short kama kazingua fulani hivi kwa sababu sijapata majibu ya kuridhisha. Maana mimi niko nataka nijue tu maana sunaje kidogo mwenyewe naye mbishi yule. Sawa lakini yeye ni rafiki yake. Ina maana ukimwambia kitu hawezi kukataa kidogo. Naomba nisaidie hilo. Da. Shemeni mtihani. Naomba nisaidie sio mtihani. Na endapo ukakamilisha sio vijikanga kanga hivi sio madila. Wewe mwenyewe utafurahi. 5000 10000. Hazita kuchezea mbali. Shemeji yangu sina vipi. Kweli kabisa. Yaani sasa sio ni kuhakikishieje. Mimi naomba. Yaani kuanza sasa hivi wewe ndio washaka kabisa. Kweli. Mimi hiyo kazi nitaifanya na kwambia tena vizuri kabisa. Hapo tunakubali shemeji yangu sababu wewe ni mtu wa kazi.
wewe ni mtu wa kazi. Yaani hapo niaminie. Unajua niaminie. Naenda kurekebisha kila kitu. Sasa hivi ninavyokuambia hivi, nikifika nyumbani namtuma tena mtoto. Akamwita. Hayo sasa ndo maswala. Jitahidi, yani jitahidi sana kubali. Sawa. Yaani shemjengo kwa hilo wewe usijali. Ondoa shaka kabisa. Yaani kabisa aminie asilimia 100. Bas poa. Poa bwana shemka vipi basi? Baadaye. Fresh mimi nakutegemea lakini. Poa ndakupa jibu kamili basi. Haya, akakusalimia brother eh. Haya haya. Haya poa. Na. Simeni. Shuga nitakwenda wapi? Ah mzangu. Sio na nimekuja tu mara moja sasa shuga yangu kaniita kwa nikamsikilize. Shuga yangu basi usijali. Yaani na ubuyu, hiyo nina ubuyu. Wewe tena wa vito. Naisha tafsa kutoka nchini na hii kutoka Dubai. Wewe tena. Mjini umbea sana. Umbea ndo dili katika mjini hapo utaishi wapi unavyojua wewe? Ah niambie. Shuga yangu kwa Kinyasi unamjua. Nani? Kinyasi unashangaa. Kinyasi? Ni mmoja kunambia wewe Kinyasi umjui. Ah, yangu naye ah. Yule kaka kumbe yule mbaba. Ndio huyo huyo shaja. Ah, kafanyaje? Ah. Wewe mimi Kinyasi kanituma. Kwema. Kwema. Kaambia mwenzangu naomba kumwambia Kidoa, mimi nampenda. Kasema mimi nitaenda kumwambia. Hivi kaka watu hali huko analia kwao kwa sababu ya kweli. Kwa shindo kula alie kwa sababu yangu mimi nimefanyaje? Mimi shoga yako. Nadhani kila mtu anajua kama shoga yako lazima kwa kunitafika. Kasema si haba kumwambia shoga yangu riziki hiyo. Kidoa ni anakupenda yule kaka sijapata kuona. Hivi anakonda kwa sababu yako wewe kumbe. Shoga yangu kama mambo yenyewe ndio wewe ulionitia. Ah bora tu niondoke. Ukanikurupusha huko. Waniita kwa kumbe maneno yenyewe ndio haya. Asa madogo shoga. Mwisangu. Umeona? Yaani kwa hilo, yani shoga yangu hilo aliwezekani. Yaani hapana. Kidogo bwana sio vizuri kulingo simu yako shoga. Mimi nakuamini mtu wa mjini. Kwa hiyo niangushe. Ah Kidoa bwana. Kidoa bwana. Ah mwisangu kama maneno yenyewe ndio hayo ulionitia mimi naondoka. Hamna bwana Kidoa bwana hebu kaa chini kwanza basi. Ah mwisangu. Sasa Kidoa anataka kuniangusha manake nini? Yaani kama maneno yenyewe ndio hayo ulionitia. Kidoa. Ndiyo. Kidoa usifanye hivyo shoga yangu. Mbona hiyo kupa nini? Mbona wangangania sana? Shoga yangu yacha. Kwenda nipe 10,000. Nipe 10,000 ndogo. Kwa hiyo kumbe umeambiwa utapewa hela ndio uje kunichombeza chombeza mimi. Usingemkubalia tu ukapata hizo hela. Ah, chana shoga unatukana. Yaani akinipa 10,000, 5,000 nakupa wewe shoga yangu, 5,000 nachukua mimi. Na 5,000 kipenda nda kununua kanga pia. Nia una haya. Haya. Haya niambie kwa hiyo sasa. Sasa kwa hiyo ndio umekubali, kwa hiyo ndio nini? Nangu. Eh? Si ndio unachotaka. Inabidi tu mambo ndio haya bwana mtu wa mjini lazima changamkie kazi. Utajilalaje wewe? Watu wa mjini kwamba wanavaa nguo yenye mabei yao, watu wa kike, watu wanavaa malosheni, watu wanapaka siyo malosheni. Kesi utakaipa kali shoga yangu. Sasa shoga yangu usijali. Mimi leo jioni, leo hii ninakwambia kaka nitamkamata. Tabia jioni njoo mkutane. Miaongee kila kitu kiende sawa. Ah basi. Posho gani sasa? Endelea kazi zako. Baadaye jioni. Ah poa. Mimi nitarekebisha kila kitu shoga yangu. Na wewe. Eh. Shoga yako utakuwa majini sasa. Shoga mbaya sana nikipata ile 5,000 kunua kanga pia kama hii. Unasema utakuwa kubadika. Haya bwana, ngoja nimalizie ile mambo hiyo huko. Haya. Godfrey, nimekuja kwako umkanye mdogo wako. Sitaki acheze na mwanangu Kidoa. Mtoto wangu bado anasoma, sitaki matatizo na nyinyi vijana. Shikamoo. Sitaki shikamoo yako, nimekuja mimi kukanya. Unajua mimi ninachojua mtu mzima ni kuheshimu. Yaani hicho mimi ndo nilichoelewa kwa sababu mtu mzima anakuwa kaheshimia kamili. Miaka mingi. Alafu unajua mtoto anatakiwa muheshimu mtu mzima na mtu mzima muheshimu mtoto. Oo, cha kwanza utakuwa unisalimia mimi kwa sababu umeikuta.
sawa. Afu cha pili mimi siwezi kutembea na mwanao. Mwanao wenyewe kwanza mbovu kaka, tusi msumbu, si mtu. Kama mtu Msumbiji, kazo Msumbiji Zambia. Mimi siwezi kutembea mwanao. Wewe usiletee akili za vijiti wa Tandale. Nakwambia mimi nitakufanya na ndugu yako nitakufanya kitu mbaya sana na ndugu yako. Mistishwe, afu mimi siogopi. Afu wazazi wangu wenyewe washanichoka yani. Wasubiri nife tu apumzike. Yaani siogopi hata kidogo eh. Sitaki matatizo na mwanangu, vinginevyo mimi nitakuonyesha. Wewe umeniita kwamba Kinyasi njoo na ujumbe wako. Cha msingi ni kunipa ujumbe, sio kunizunguka zunguka methali na au za nisikilize mwanangu. Mungu amekuumba sisi hapa kama tuje kutenda mema hapa duniani. Sio kuja kutenda mabaya. Umeelewa? Ndio mimi nafahamu. Alafu unapokuona mwezi mtu unaenda longi nyama yani. Alafu ni sana shati. Shati jeupe uje kiu changanyile kidoa kwa sababu changanya na kidoa mwisho wa siku inakuja kuharibu kila kitu. Mbona kwa ulevi kidogo janja? Mademu wapo kibao nitakutendea na kidoa pale wazee. Kidoa, kidoa sikiliza brother. Kumbe ni hilo. Kama nilo ungenieleza, lakini mimi kidoa mimi nilimtamkia tu lakini hakunikubali. Sasa kwa nini umtongoze? Kaka, yangu kwanza pale blank baya tu mwanangu bado mtongoze dadake PhD yule pale shombe shombe mwangu mwisho wa siku ile unamkamatia fresh unaleta mbegu yenyewe ndani unaleta mko ajabu rafiki yangu unaleta mko ajabu unaleta matatizo mtaani sina uhusiano na kidoa ile kidoa tu nimjaribu pia hakunijibu kizuri mpaka sasa hivi kwa sababu sina uhusiano na kidoa ha sasa kwa nini umtongoze mimi si mwanaume rijali mimi nimekamilika wewe uelewi sasa wewe uelewi dingi yake ukoje mwanangu bona kwa mzee wake yule pale doni kinyama na kila mtu anajua hapa mtaani kama mzee wake yani hafai. Sasa hiyo kwa nini umezikua? Yeye alipo taarifa ni nani? Yeye mzee mwenyewe au? Ina maana wewe hujui kama mzee wake sio mtu mzuri. Kama ni kidoa mimi sikutembea naye, nimemtongoza pia kunijibu kwa nini unamtongoza na sangu kwa taarifa. Utakuja kupigwa jini kisigino ushindwe kusimama. Utasimamia kucha. Afu kucha zenyewe zapo una utakuja kufa. Mimi nakupanga. Sora zingua mwanangu ndapigwa jini kisigino ushindwe kutembea ujue. Wale ndalongi tu. Wale tambo ajabu. Mapenzi mapenzi. Mapenzi wanaanzisha mwisho siku ameacha mkufa. Aba ndio hiyo kidoa. Kumbuka babako ameshasema. Amemtuma brother Godfrey kwamba amwambie Kinyasi aachane na mwanae. Sasa mimi unaningangania nini? Wao watakunizingua. Sikia nikwambie. Mimi nakupenda ni mimi na sio baba. Hata baba yeye angetaka uwe na mimi. Alafu mimi ningekataa. Leo hii usingekuwa na mimi. Lakini mimi ndio nilikupenda. Kidoa, kumbuka wewe hukujizaa. Wewe umezaliwa na wazazi wako, sawa? Na wewe huna mamlaka ya kujiongoza. Lazima uongozwe na wazazi wako sababu huko mikononi mwa wazazi wako. Tunaelewana? Kwa hiyo mzee kama ameongea, ameshaongea kwamba mimi niachane na wewe. Sasa lipi unangangania? Hapana. Wao ni wazazi tu wameleta mimi duniani. Lakini mimi pia nina maamuzi yangu binafsi. Naomba unielewe, umenielewa? Mimi sitaki kuwa na wewe kwa sababu sitaki matatizo na wazee hapa mjini. Je, akinifanya jambo lolote baya yule mzee? Hawezi kufanya chochote. Hawezi. Mimi nakuahidi, hawezi kufanya chochote babangu. Kidoa. Utanisaidia vipi endapo tu baba yako ataamua kuchukua hatua tofauti? Hawezi baba kufanya kitu kama hicho bwana. Hawezi. Ndio hivyo utanikisha vipi? Sasa Kidoa, mimi nakupenda, siko kama sikupendi. Yaani moyo wangu wenyewe unaniuma. Kukupoteza wewe siwezi. Lakini moyo inanibidi nifanye hivyo. Mimi nitaongea naye. Tuongee naye vipi? Nitaongea naye. Kidoa, hapo ndo utaharibu. Yaani kitendo tulichokuambia kwamba baba, sio mimi, Kinyasi, hapo unajua utakuvuruga. Umeelewa? Basi siwezi kuongea naye. Lakini jua hivyo mimi nakupenda. Sawa. Nitaendelea kuwa na wewe. Lakini hala hala mimi. Naomba kama kuna njia yoyote ni pale
kumtuliza mzee wako. Basi mtulize. So mimi siko hapa kubana na mzee. Sawa? Dada, mbona naongea na wewe masemeni hata kunijibu ndugu yako? Mdogo wako nimerudi, hata furaha huna na mimi. Kwa nini? Dada, sasa kama umevurugwa nyumbani jamani, haya mimi nami nahusika nini? Siku nyingi zipo, nikasema nirudi nyumbani alafu kwa dada yangu. Dada. Dada. Miaka mitatu. Hata ile roho ya kusema bwana asifi vipi angie. Kwa nini? Nilikosea nini? Hii ni maisha tu. Nimefanya tu sababu ya kuongeza. Kwa nini? Odi. Odi. Mjomba. Mjomba. Za siku mjomba. Mbona hivyo mjomba tena? Mbaya mjomba, karibu. Mbaya tena vipi? Mjomba za hapa sio nzuri. Mbona walia mjomba, sikuelewi? Mjomba tena mimi nimekuja ni furaha, wewe unalia mjomba vipi tena? Sio kama kwa nini? Mjomba, sio kama kwa nini mjomba? Nyumbani peke yangu. Wewe wanichekesha. Uko peke yako vipi wakati? Uko peke yako vipi? Amekufa. Amekufa? Amekufa mjomba, mimi ni peke yangu. Wewe semeni, nisikilize. Mwanangu amekufa nini semeni, mbona mtu anachanganya? Mimi mwanangu nimekuta naye nje hapo. Sasa anakufanya nini tena? Anakufaje? Mama mjane. Mamako nimekuta naye, namsemesha dadangu haya naongea naye hataki hata kunijibu. Mjomba sio mama. Mama mjomba. Nisikilize mimi. Mimi siwezi kuongopea wewe mjomba wangu hata siku moja. Kwanza hatutaniani wewe na mimi. Kitakachofanya mimi nikuongopee ni nini? Ule siku hizi sikuwe, muna kwa mtanyongiza eti wewe. Eti mama amekufa. Mimi nashangaa kwamba umri uliofikia mama hapa kitoka kenda nje pia wewe walia. Nyumu mtanae wapi? Hei, kwa sawa hiyo ndo kula kuniuliza. Sio kwamba hiyo mtu mta, yani mtu anilia, sio nini. Mimi mama hako natoka zangu ndo narudi, mimi mwenyewe napojua. Siku nikiomba amekufa sio hivi, sieleni, sieleni. Mimi nimekutana naye pale. Namsemesha dangu siku nyingi hatujaonana mimi na ndo narudi zangu nyumbani. Hata kunisikiliza nikaona labda huwezi jua, labda je zile muda mwingi sipo, mtu anaweza kuwa kashachukia labda nini. Una sikia mbona ni kitu mjoma? Mimi sikia siku mdanganye, mimi siku mdanganye kabisa. Sasa nakutania nini wewe? Sasa mjoma mbona apengesha mama? Mama kwa mimi nakutana naye njiani hapo, nakwambia shuka huko chini. Eh, wewe sikizi wewe, mbona wewe sikuelewi kabisa? Ndio mimi na mjoma kiangu naisha mandani, tunabuwa hata umeutishi wote. Sasa nisikilize usilie. Mi kwa sababu nimerudi, naenda hapo njiani. Chukua hili begi, niende kwa kina Hasani hapo. Nikirudi tuongea vizuri wewe na mimi. Mi siamini ati, hapana siamini. Nakuja mjomba. Ole wako pia unaniseme.
Da, yani ulivu. Yani life waliko fair hata kidogo. Yani mimi nilikuwa nasikia mwisho wa siku tunachukuliwa msukuli wanafanya hivyo wanafanya hivi nikaona hii inakuaje hawa waongo. Lakini mwanangu nimeona kwa macho yangu yani ndindo nikaona da. Mkagushi kwanza nikaona da. Wewe acha mwanangu life waliko fair hata kidogo hata punje. Yani mimi sikuwa na shida kuelewa. Sababu unajua mimi siku moja mko alimwambia. Alimuona mama kama mbili nikamuona. Sasa mimi nikanambishia. Kwa ina maana kumbe mimi nilikuwa nahangaika fumbo alikuwa anajua kila kitu. Mimi sio kama nilikuwa najua, si unajua kile zanko zenyewe hata zielekeleweki. Unajua kuna vitu vingine sio vya kuficha, mbona kwa mjinga mjinga wewe. Sasa mimi unajua kama ni uongo maana niko mwenye kile zake anasijua mwenye. Mimi nikajua ni uongo. Uongo hiyo vipi? Ona zingua mwanangu. Alafu mwisho wa siku mimi utakuja kusikia nimedanji bure kwa sababu da. Yaani najiona kabisa nina danji yule, yaani napotea mwanangu. Mimi nimemponsiseme. Sema mimi umbea tu umbea wangu nina kilanga changu kukuondo vile mabuba nini wa ubani wa roho, makachumbali na kila kitu nikaona da. Ngoja niseme kwa sababu kachumbali bila ndimu inakuwa iendeshe. Nikaona bwana nitie ndimu ndio hivyo lakini da mimi naona madanji kabisa mwanangu. Da. Sasa kwa nini umeniambia? Kati unajua ukisema utakufa. Sasa wewe si wa ubani, mimi nimwambie nani sasa? Mimi bwana mimi sipendi kabisa. Bwana ungekaa na siri yako hivyo hivyo. Sasa ukifa mimi nitabaki na nani nakujua? Sikiza nikwambie mimi siwezi kufa afu mwenyewe mgumu vile vile. Umeshanielewa sio? Afu mimi nifue nikuachie na nani? Wewe nikuachie na nani? Wataka mimi nifue wa kulisi. Nani kasema? Yaani mimi nikifa naona nakufa. Ukifa wewe mimi nakuja na kuangalia tu ile ndindo na kufa kwa pressure hapo hapo na kufuata. Na kama sija kufa kwa pressure umefanya ameniwahi. Ah mbona nakunywa tu ile mikunini si kitu gani mwisho wa siku nakuwahi kwa sababu godi naenda kuanzisha lao kumpia. Chanaelewa sio? Wewe ukifa ufe tu mimi uniache. Mimi sitaki na mimi kufa. Mimi tu sitangulizi. Sio kweli. Yaani ni kitu kama iko hakuna. Usiponikuta tu hapa nyumbani unapiga kelele na za kulia. Je, nikifa sitakufa kabisa. Sema ndo hivyo ule mzee sio mtu mzuri hata kidogo. Yaani kwanza leo ukimuona huku sangalai huku. Sio umeelewa? Alafu itakuwa ile mwanae kamsisha uchawi. Kumbe wewe mjinga kweli mwanangu. Yaani wewe ukiona mtu ujue babake mchawi na mtoto pia mchawi. Mimi mwenyewe zile pale zile bibi mdasha atakondisha ile pale tunguli. Mimi nikaona shika tunguli. Sema nikaona ah wanangu atanga mwisho wa siku nitakuja kuvaa kaniki, mwisho wa siku nipayangani mkamato, nichomwe moto. Yeye anasema hivi, nikikutana na yule binti, nitamwambia kwetu marufuku kuja. Sitaki hata kumuona. Ndio ipo sasa. Yaani wewe ukifanya una urafiki naye utaijua mwenyewe. Mimi mwanangu wa yaani mimi wewe ukimuona ukapita huku sangalai huku. Chanaelewa sio? Yaani mkatae ile ile, yaani mkatae kwa sangalai huku na sangalai huku umepiga huku umepiga huku umepiga huku mwisho wa siku ile fresh barida. Mimi nimekuelewa. Ehe. Na sasa unasogea. Sogea, vipi kuhusu nini? Sogea hapa. Shoga yangu vipi? Shoga yako nani? Si wewe. Hivi wewe unanijua vizuri au? Kwani vipi? Mbona sikuelewi? Vipi kuhusu nini? Unajifanya ujui? Sikuelewi. Unieleni vivangozi ya kenge au? Hivi uko sawa kweli leo? Wewe nisikize nikwambie kitu. Usitaki kuchezea akili yangu upo? Haiwezekani wewe unanizunguka mimi, kumbe babako anakuja kumlogaloga mamangu anamuua, alafu wewe unajua siri zote hizo. Babangu mimi kwenda kwa babangu. Ndio babako mchawi. Babangu ndio. Babangu mimi ni mchawi semeni. Ujui? Babangu mimi mchawi. Ujui? Mimi nitajuaje? Nisikie nikwambie kitu mtoto. Kuanzia leo marufuku kuja nyumbani kwetu. Marufuku nakwambia. Babako kama mchawi na lazima utakuwa mchawi. Semeni, niache, semeni niache. Nimeshakwambia hivi, kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwetu. Haya bwana, mimi najua leo uko sawa. Nenda kuwe na uchawi wako mchawi. Sawa, sawa mama, najua leo uko sawa. Ngoja nikuache. Nishamwambia huyu. Tena sana. Lakini hakunisikia. Sikiliza kabisa, alikuwa anaona kama namdanganya. Eh? Hivyo shindwa kuelewa yani. Hasa anapojua mimi hapo mimi nimeamini hivi haraka haraka. Wakati mama mwenyewe nimeona kanifia kwenye mikono yangu miwili. Mimi unajua mimi ningeza tu kuamini. Kwa maana wewe mimi naweza kukudanganya. Naweza kukudanganya mimi au ngakutania. Jua nini yani kongo mbili. Ndio kuna vitu vingine vipo. Yaani mpaka uone mwenyewe kwa macho yako na unaona. Sio mwanangu. Mimi mwanangu ni macho yangu mwili na mwili
za shule pale nina vita kuleda. Naona kabisa mwanangu mwanangu anataka kuchoa. Kwa maana nikaja kumwambia lakini wapo lazima nielewe kwa sababu mimi naelewa yeye ndo mababa nina kila kitu. Anaelewa sio. Ingine naye pale kwa fair hata kidogo. Naamini hapa leo. Mimi sikuwa sikwambia uongo. Sasa hivi ndo ndio. Sikutani hata kidogo. Yaani unaona semeni hivi hivi kabisa kwamba mimi nimeongea kumbe tena umesikia niko naye akisema kama kamuona ndio ujue kama nkweli. Sasa mimi yule mzee mimi nitamfesi ile tumbo lake na kwambia mimi nitalichukua mabisibisi nitalitoboa toboa lile yule mwanangu wewe kausha yani kausha yani kama unataka kwenda front mimi ningeenda kushauri mwanangu kausha sasa mwisho siku madati mbona yangu na gatunguli mimi yangu wewe unaungwa kupaa simaanishi hivyo sasa mwanangu kausha kwa sababu utakwenda mpango kwa kurusha kumsha siku atakwepo akikwepo na baadaye kuna nyuma kwa sababu mimi najua kabisa kumbe alivyonielezea kafa huyu anaambia oh bwana mama kafa halafu mimi macho yangu haya yanamchukia hivi namuona hivi kweli wewe utajisikiaje kila mtu kinamuona kila mtu kinamuona kwa sababu mmoja yule pale mkubwa yani kwa sababu mwache ya kafe. Ni yake siku niache peke yangu. Nenda kafe. Ninyi wote wawili. Hamuwazi kulipiza kisasi. Kwa ajili hiki kifo. Sikiza ngombe. Mmoja. Anko. Hapa jitani hakuna mfundishi. Unaelewa. Lakini hakuna panga mbele ya mchawi. Unaelewa. Weka una timba front ile timba afumusho asiku utakokukuta utajua mwenyewe. Na ukiona enda naambie kabisa kwa sababu niandae tu ubai nini na niachapa. Unajua sehemu gani nitapata hela kwenda kununua maharage na unaunga ili maji watu wapige uji pamoja na maharage. Anko mimi na hasira sana. Na kifuja sister. Kinaniumiza yani kila napokaa ngifikiria lazima roho iniume. Sasa utajua vipi kwa bouncer katoe kimbaumbao mwanangu. Mimi nitawaacha nini? Nitajua na mimi nikafikirie kwa upana zaidi. Nijue nifanye nini. Mwanangu, yeye ni fanya hiyo. Wewe kama unataka kwenda front mwanangu wewe. Hey mzee. Hey nimekuja kwako leo. Unifuata kitu gani kufanya nini zaidi ya kwepo? Wewe ndio ruhuni wewe dada wangu wewe. Asemeni. Dada yako mimi Israeli. Mimi nakwambia usiletee mambo ya ajabu. Dada yako mwanamke afua mwenyewe na vidudu kuvukaruka. Ah, watu wako kuvukaruka ni sta kabisa ulete mambo ya ajabu. Mzee ni wewe nakwambia. Yaani upeni matatizo bwana. Upeni matatizo tu sababisha. Ndio kweli mzee. Bwana danganya mimi. Wewe acha mambo ya ajabu ajabu. Tafanya kitu cha ajabu ajabu. Ah, mzee usinitishie. Wewe mzee usinitishie nakwambia. Mimi umemuua dada wangu wewe. Bali sana kijana. Nakwambia ndio uliomuua dada wangu. Unakuwa shida sana sasa. Ah, mzee unyao wao bwana. Mimi nakuta mambo mbaya. Yaani ulikufanya dada wangu una pesa yako sio gani? Dada wangu yuko wapi? Yaani dada wangu yuko wapi mzee wewe unakwenda bwana? Ah, vipi mzee? Unijui? Nakumbuka mzee wewe mzee uko mbaya sana. Wewe mzee mimi nakupasua pasua wewe ndio kwambie. Wewe unajua brother zili kunichekesha. Yaani sio niongee nini? Sio niongee nini? Sasa life is not fair. Eh? Maisha sio ya kuvipi vipi. Hebu fafanua. Nasikia brother Godfrey. Sisi ni watu wazima sasa hivi. Eh? Hebu nifafanulie. Una tatizo gani? Wewe ungine unatakiwa uwe mgumu babu. Sio kila kitu ujue vingine vikipite. Eh babu vipi? Nimeshindwa. Mimi nimeshindwa. Acha niende ndani kafunzie. Lakini kama una kitu ni vizuri kwenye ambia. Sawa? Mimi sina kitu. Mimi mtu nakuwa vipi na kitu. Kitu inakuwa nacho kitu. Kitu mwisho wa siku kitu. Hapo nile. Angalia babu. Wewe baki kachukua. Eh ndio hivyo. Sasa poa, wewe kama utakaa na mawazo yako fresh. Ila mimi nipo ndani hapo. Sawa? Sema fanya mpango sasa hapo. Nikoni nini masorojo nini sio bila sisi. Wewe nifiche tu, itajulikana tu itaeleweka. Fiche hiyo. Baya. Yale si mchezo. Kaka.
Godfrey. Mwanangu ule mchongo umetiki. Yaani issue ni sisi tukufika tupewe chetu. Godi. Kaka. Uladi mwanangu, uladi so yani uladi mwanangu uladi noma. Radi? Radi noma mwanangu. Radi ipi sasa, mbona nashindwa kuelewa? Maana nimekuja hapa nimekuuliza kitu umekaa kimya, eh? Ujulikana una mawazo gani? Wewe unaniambia mambo ya radi. Radi ni radi iko wapi? Kuna radi kwa jua lote, jua linawaka, ile radi iko wapi? Radi noma mwanangu. Wewe unaona mvua inanyesha hapa mwanangu. Godi. Acha masiara yako. Sababu wewe ni mtu wa masiara sana. Radi iko wapi? Na hiyo mvua iko wapi? Na vipi tunaloa? Tunaloa kivipi? Wewe Godi siku zote na masiara. Basi wewe ni brother wangu lakini sometime pia unazingua. Umeelewana? Mimi nakueleza mchongo umetiki wewe unaambia mambo ya radi. Radi iko wapi sasa? Ma pale kaje kapikwa na radi ni fresh. Da, kule life alipofia. Itakuwa na matatizo kama. Hebu niambie, umekula vitu gani? Au kipi umekifanya? Unajua sio mzima, wewe una matatizo wewe. Yaani the way tu ulivyo, wewe una matatizo. Sasa ni vizuri kaniweka bayana bwana mdogo wangu wewe kinyasi ye. Mimi nimefanya hili na hili na hili. Au mimi nimekula hiki imenizuru. Mimi ningeelewa nini kusaidia nikusaidie kivipi? Sasa nakuja hapa na kuletea issue za maana ya mchongo wa hela. Wewe unaniambia eti oh radi tunanyeshewa. Si tumeloa. Haji wa lote hili sikuwa kingine kiyama hiki. Hiki ni kiyama hiki. Unaambiwa siku zote usipende kufanya maisha ya magumu. Umeelewana? Tumeelewana? Wewe unafanya maisha ya magumu. Kwa jinsi tunavyojiweka. Tunaloa tafuta sehemu kae mwanangu. Radi noma. Acha masiara bwana. Brother. Good. Kaka. Brother. Sasa naanza kupata picha. Itakuwa na matatizo. Sasa unaonaje tukaenda hospitali labda sasa hivi? Sawa ndugu yangu. Tena ni makubwa. Kifumbia macho hayo yanaweza kazoa radhi zaidi ya hivi. Sawa. Wazi kwa mimi Samboy soko la matunzo. Hakuna mtu asiyojua kabisa katika kijiwe hiki mimi ndio Samboy. Mimi ni adonge mkupenda na leji mama eh. Mimi nataka mpendo nyinyi hiki. Yaani ya kunyi mimi donge bwana wewe. Wewe kwa nini mjui udogo bwana? Wewe unapenda kujiproud. Yaani ukiwa naepita mwenzio utasikia shemeji yenu. Mwaka unaisha ushi. Unaona wivu jamaa, unaona wivu. Wewe unapenda kujiproud bwana. Mimi ni Samboy yani ukinichoke yani ni Samboy makovu kama. Apota ile mbali wewe silangi na kubeba hivyo vipi? Lakini mbaya huyo. Mpe. Mbaya umbui. Au mpaka tuongee kwa mbaya nilikuwa nakusupport tu lakini mbaya kitu gani? Au mpaka tuseme kwa sababu wewe unapenda kumlea lea sana bwana. Au ujue kasi baba zako. Kwenye sifa mtu. Huyo utaki. Hakuna wewe, hakuna huyu mjomba, hakuna Godfrey. Ile shuga mimi mwenyewe mimi lazima nilelewe kwa sababu mimi sina vigezo vyote hivyo rafiki lagi sina mabeba tulani. Ah, wewe mwanangu wewe umeamua kumtusi. Sasa kukutusi. Mimi nini? Sikutusi. Akulusha. Sikutusi, nazungumza ukweli upo. Yasijua sikile baba zako. Unajua nazungua ujue. Sio tabia zako.
Mjomba, mjomba, mjomba. Naenda ule mtu mzima uje. Onya. Kula zii yangu pole. Tatu. Usikia, wasikiza nikwambia kitu kimoja. Oya, nyie kaushene. Naona bwana. Nyie uje mnalizingua uje. Au vipi? Bwana hivi nadhani takriban siku kadhaa hivi Godfrey mmoni brother wangu. Mhm. Shoti ni hivi. Ni jamaa sasa hivi kavurugwa. Jamaa yeleweki. Jamaa kashangaziwa. Ni zaidi ya crazy. Godfrey. Huyu Godfrey ndo mjua mimi au mwingine? Godfrey unamjua wewe sio Godfrey. Huyu Godfrey yule yule wala yule pale. Huyu wewe unamjua wewe Godfrey. Sitakuulizia sasa hivi. Ndio ujue mdogo wake ameshafika maana Godfrey anatuita kule. Au ana malaria labda aende akampa. Hapana. Eh? Umejaribu kupima malaria? Yule ana malaria. Eh. Yule ile mambo ile, ile mambo ile. Ya wazee wenyewe. Ameshapata jiko tayari. Kwa lazima tutakuta mchange cha mpimo ili aoe. Unajua Godfrey sisi hilo jua, eh? Godfrey sisi mwanetu, eh? Lazima tukacheki. Yaani shoti ni hivyo basi, mimi nita taarifa vipi? Cheni sepe. Maskani, asko. Tu lazima Godfrey ya shibita. Mwanangu kajaribu kumpima hizo kani malaria au kama malaria. Kande bwana. Mimi mangali tutakuja baadaye. Dogoshoga. Dogoshoga. Tunashia. Kumbe mwanamume mbaya namna hiyo wewe. Vile unakuwa ukituambia na mwanangu nitakuonyesha kumbe ulikuwa lengo lako ni hilo. Eh? Mchawi. Tena mwanga. Eh, mwanga kabisa wewe. Sasa ole wako nakwambia hivi ole wako. Ole wako nije niumie mimi au aumie mwanangu ndio utakaponijua. Yani, mimi makidoa mimi ni mchawi. Tena mwanga. Eh, mwanga kabisa wewe. Yaka yote boss kumfanyia uchawi. Nakwambia wewe mwanga. Tena mchawi kupita kiasi mwanga aswa. Sasa mimi nashukuru uchawi wangu iwe mwanga iwe same lakini uchawi wangu matokeo mwanga mkubwa uchawi mkubwa wewe sio same mimi ni mwanga nakwambia mwanga mchawi mkubwa wewe sasa nakwambia na mimi ole wako kwa kupata huko mama. Nakwambia, yani huko. Ninayapata mama si mchezo. Nikasema hebu niende nyumbani nikamweleze mama yangu maana Mama. Mama. Mama, mbona sikuelewi mama? Ndio nini hivyo mama? Nakati nimekuacha unaongea. Ndio nini sasa hivyo? Mama, mama na masuala yako mama nawe. Aki mama ujue masuala mengine sio mazuri. Eh bwana tuongee bwana. Mama. Mama hivyo ndio nini jamani?
nimekuja huko nimetoka huko na umbea wangu sasa nikamueleza mama yangu tuongee mwanangu naona wanifanyia hivyo. Mbona hata sikuelewi mama? Amani, sasa ndo nini hivi lakini mama? Wewe baba yu wapi kwani? Sasa baba anakuachaje mwenyewe na kati uko katika hali kama hiyo? Yeye baba kachukua majukumu gani sasa? Yani baba huyu afu hapa wasi nini nini afukafuka afu mke wake hapa haongei afu wala hayupo. Mama. Mimi hata sikuelewi mzangu. Mimi hata sikuelewi. Yani sasa mama ndio kama ndio uongee. Sasa tutaishi jumu ndani lakini. Mama mimi hata unanichanganya. Hata sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo yani. Siku zote hapa tunaongea, tunaishi, tunacheka vizuri. Sasa leo nakuta mamangu katika hali kama hiyo, uongee kila ninachokusemesha. Yaani hata sikuelewi mama, sikuelewi, sikuelewi hata kidogo. Maisha haya, ndo maisha gani haya jamani, haya jamani. Hata sikubali. Yaani mimi nimekuacha kabisa hapa waongee, afu nakuja tena uongee. Sasa mimi yaani sio mazuri kabisa. Yaani sasa hivi yaani marafiki zangu yaani kitembea barabarani mpaka naisikia aibu. Yaani watu wote wananionyesha mimi kidole. Mimi mwanangu unajua mimi mwanangu pekee ni wewe ulikuwa. Mimi nategemea kwamba mimi nifanye mambo nisishe mambo mengi. Kurisi gani wewe? Kama nyumba unaona? Sawa baba, lakini hayo mambo mengine unayofanya yani yanatia aibu kabisa. Sasa mimi mama sitaacha kukuachia wewe uteketee. Sasa mimi nashangaa watu wananiambia yani familia yangu sijui nini yani hata sielewi. Na mimi nasemeni hatupatani vizuri na ndio maana anakuambia babangu namna gani namna gani. Lakini mimi sina tatizo na wewe. Ni wote wivu kwamba mimi nimeshakuachia shamba, nitakurudishia shamba, nikurudishie gari, unaona? Nikurudishie hata na nyumba ile. Na mambo mingine yote mimi nikurisishe ili maisha yako baadaye yao mazuri. Mimi leo nipo na mamako lakini kesho sipo. Ah baba, yani hata iwezekani. Yaani hayo mambo unayofanya, yani mimi nakuomba tu baba, yani uyaache kwa sababu yani najisikia vibaya unajua. Sasa mabaya na maana mimi mabaya na njiani au vipi? Wale wote mama ni wivu na kukuambia hawakupendi, hawakutakii mema. Unaelewa bado? Watakutia kichaa wewe uharibikiwe. Yulekane mtoto mzendeme hana maana. Unaelewa? Mimi najitahidi yani kweli kukusaidia wewe maisha baadaye. Amemnyeshea. Unielewa bwana? Sasa sioni sababu ya hiyo hivi. Sasa haya ndio kukuachia mwingine leo kusindelea shambani. Kidoa. Unazidi kunichanganya bwana, unanichanganya bwana. Changana nini? Wewe unanichanganya, mara wewe unaniambia za mimi nataka kurisi uchawi ili uchawi ndio utumie vizuri. Kuna uchawi unatumika vizuri umeona wapi hapa duniani? Sasa usipoke kusangu nimekuja hapa ili nipate solution. Acha nifoke, nina uchungu kidoa. Brother wangu Godfrey ana wiki ngapi ana kazi? Yaani wewe kia sasa nikwambie, sasa utakuwa ukifoka tunapata wapi solution? Solution mimi nitoe wapi? Mimi nikwambie nini? Nini kama mimi? Nikushauri nini? Kwenye upumbavu kama huo ni upumbavu. Umeelewa? Wewe unataka kubeba. Sasa nikwambie, mimi nia yangu na lengo langu sio kama eti nataka nirisi kama nirisi ili na mimi nizidi kuendeleza uchawi. Hapana. Mimi nia yangu ni kwamba nichukue ile mkoba ili niendelee kuwasaidia wale ambao baba aliwafanyia mambo mabaya. Huna jipya kidoa. Yaani wewe huna jipya. Yaani kwamba wewe urisi uchawi hapo utumie vizuri. Kuna uchawi unatumika vizuri? Ndio. Alafu nikiongea niangalie, inamaanisha kabisa wewe una nia mbaya na huo uchawi. Sasa sikiliza nikwambie. Ishu nilokuja hapa sio kugombana. Mimi nilikuja hapa ili kupata mwafaka kutoka kwako. Mimi nataka nirithi ule uchawi, lakini sitaki kuurithi kwa nia mbaya. Nataka nirithi kwa nia nzuri tu ya kuwasaidia wale wote ambao baba aliwafanyia mambo mabaya. Unasema? Ndio.
yani mfano kina mama Kisemeni, maana ukashakufa tumwache. Sawa, mama Kisemeni kashakufa tumwache. Mfano brother Godfrey tumbo linakusumbua. Mimi naweza nikamsababishia akapona kabisa. Na mama yangu mwenyewe pia kizingatia mama yangu tu. Baba alimtia ugugu pia mama yangu pia inaniuma mama yangu naongea naye aniongeleshi. Hapo ni kweli. Nasemeni pia ni rafiki yangu lakini simuelewi yani ndetuwa. Sawa. Chai, mimi nataka nimsaidie hata mama yake kuwezekana. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa hapo mimi kisilani kidogo nimekuelewa. Mimi naomba kabisa, cha kwanza kabisa, usaidie brother zangu Detroit. Maana ana tumbo. Yeye anaharisha tu, anaharisha tu. Yaani kwa siku hata karibu ni mara 60 anaharisha. Nitamsaidia. Yaani hana raha, yaani suruali ile ameinisi. Yeye anashinda tu na kanga, anashinda na tenge, msuli, yaani haieleweki. Hata kucheka kicheka. Vitu fulani vinatoka huko nyuma. Sawa. Ila basi nakupa onyo hili kama unataka kuendelea na mimi. Unaelewa? Naomba kushukuru uchawi. Ushafanya mambo yote mazuri, yani mema matupu, sio? Naomba achana na uchawi. Je, ukishachukua uchawi kuna uwezekano kuachana nao? Naweza nikaachana nao hata kama nisitaachana nao, lakini mimi sichukui kwa nia mbaya. Sasa ni hivi. Nzuri. Nakuelewa mimi. Nakwambia hivi. Kama atakurudisha uchawi na pia kujulisha njia za kuachana na uchawi. Tunaelewana? Yaani akurudisha uchawi na pia akupe technique au kanuni jinsi gani tuachane na ule uchawi. Tunaelewana? Sawa, mimi nakuelewa. Hapo fresh wewe endelea unakoelekea. Fresh nimekuelewa kwa hilo. Kwa hilo sawa. Fresh baadaye. Poa. Fanya kweli basi ndoa. Haya. Mwanangu kidoa. Kama nilivyokuambia mara kwanza kwamba kule mimi nitakusaidia maisha yako baadaye. Nitakupa kitu changu mimi ambacho kinaweza kunisaidia mimi katika maisha mimi na mama yako. Na leo mimi nakupa hiki kitu kizo kusaidia katika maisha yako ya baadaye. Kwa hali yote utakokuwa kusaidia maisha yako baadaye. Na mimi ikiwa nipo au sipo, kitu hiki nakwambia mimi kusaidia baadaye ndio hiki mwanangu. Ukitunze katika maisha yako. Kwa hiyo baba, kitu hiki kinaweza kumzuru mtu yote. Kitu hiki siukupe kama mdhuru mtu. Kitu hiki kinakuja ukae nacho mwenyewe, chakuweza kusaidia. Atakuja na ubaya wake, atajua mwenyewe na mambo yake. Wewe huruhusi kumfanya mtu ubaya. Sawa baba. Kidoa, umefika saa ngapi? Maana ni muda mrefu sana hapa nimekaa peke yangu sikuwa. Umefika saa ngapi? Muda sio mrefu nimefika hapa. Umefika cha gani? Na nimekuja hapa kwa lengo moja tu la kukusaidia. Kidoa, unazidi kuniumiza kichwa. Kumbuka nyumbani nina mgonjwa, maana niseme hiyo ni mgonjwa, tena ni zaidi ya mgonjwa. Kakaangu anapata wiki nzima sasa simuelewi. Yeye anaongea vitu ambavyo ni pasu gani sielewi kabisa. Yaani kama vile amechanganyikiwa. Sasa kile wote tunaweza kumchanganya. Niliza usichanganyikiwe na wewe. Kakaangu ameshapona tayari. Unasema? Ndio. Ah, usinitanie. Kwa lile. Mimi nimeshakwambia ameshapona kaka yako. Na kaka hapa usiwaze. Utakuwa urudi nyumbani ukamwone kaka yako. Atakuwa kwa njia hiyo kwa sababu hata kidonge hajatumia. Atakuwa nani? Niliza. Mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu la kukuambia kwamba kaka yako ameshapona. Kidoa. Unanikishia vipi kama wewe?
kwanza mimi kuambiwa life aliko fair. Kumbe sometime mwanangu life liko fair ile. Hivyo hivyo life na kuliko vizuri tu afu mwisho wa siku ile ya kitu kinakaa sawa. Mimi nilikuwa napotea mbona? Kwani brother unajua mtu anje anakuja. Sasa mimi sawa. Sasa mwanangu mwanzo kwa namuona mangu. Yaani nilikuwa nimekukataa mwanangu da. Sema ndo hivyo tu ukaona da mwisho wa siku nini kumbe ile ndoto ya mchawi anaweza kama mganga afu kanisaidia fresh. Afu kila kitu kikaa sawa. Yes, kaangalia tu. Kama ulaba wewe. Ujao. Huyo kanichiani babaani mbele za watu. Oh mangu kwa mimi sitamjua. Weka vipi mpige jini pua tu. Wewe. Pige jini pua tu hapo ashinde kupumua. Akaga mpiga jini pua pigiru pigiru aweze kupumulia masikio lazima vipi. Mwangu mchacha ni sasa hivi. Kashaacha sasa hivi. Bombe kama alivyo. Baba tu nikwambie kitu kimoja kidogo. Ila naomba tu samimi kwa yote. Ila kabla hujamsamea mpige kwa jini pua. Ah, basi tishia mwaayo sasa hivi. Kashaacha. Ana amna nashaacha mwanangu mnapendezana mwanangu hadi mnafanana sema msiachane mengi huko kichochoroni na wale watoto watoto sio kitimbe sio nani nitakuja kumpiga mtu nimngoe masikio nimpige panga masikio nimngoe meno kwanza mimi jino sikungoe na prize picha inaanza na kungoa na kucha sasa jiulize maumivu yake mbaza ni kweli mara PhD mara down mara kitimbe I say sema hata wewe sasa hata wewe sasa sio naambia mwanzako afu uone kuja kutambua hapo hata wewe mimi na swali moja kwani kwa nini kila goro kwani gari mabosho ndo kushacha kabisa au ndo ungeweza kusaidia alafu hamna yani mimi nilikuwa na lengo tu la kusaidia tu nimeshaacha kabisa kweli ndio nasema fresh tu yalopita sindwele